Hawa wanakuwa Tylodox, lakini unajua usaha pale zimetoka maji. Chicken pox. Ni kama lakini sio hiyo. Kuna yenye imekuja recent inaitwa nini? Na hii tofauti ya hii na hii kuku na hii ya kawaida ni gani? Na kutoka nje. Nenda pale kambe, unamweka hapo. Unaona kama utakuta 1000. Kwani Mkikuyu unachangamka? Hakuna mtoto tunasabani unakuja unaona